Bikito tamanak sumok chago ko mochko bisa bano kwaga in county no Baringo misungo Baringo murot katam kora elunguni ko bikte sira elbu shaga inga chago ko mochko me ko muisa in mengato she kwaga agora ko gogi mochke ger subuli she kechang gotinge aga bokino she chago ko ipchago bisa bano kwag bike chang aga elunguni ko mengishe mengik chago masatak in ko yu isteda gotinge angnetan ego gogo mochko itago kwa genge she kete te ko ita authorities and humanitarian groups ko masatan ba Baringo murot katam aga ko ita authorities ko iti meng Chain Guni coming ishe in an coming ishe in Mungato Shekta Tachiteche in Chibogasara and an temporary shelters in Komosta and Notag Nebo Kui Bawari, Nimitan in Baringo Murot Katam. Watu wameama, wanalala mstuni, ndoi ugonjwa kama malaria imetuumiza sana. Mashule imefungwa hata hatujui tutafanyia nini watoto wetu. Tusipomaliza maneno ya cattle rustling, mambo ya hapa vita na pale na wizi wa ng'ombe na ardhi, tutakuja kuwa watumwa ya makabila mengine. Kwa sababu makabila mengine yanasoma, ya other counties wako kwa masomo, wako kwa maendeleo. Sisi bado tuko kwa itikadi ya kuuana na kunyang'anyana rasilimali ile tuko naye. Kwa hakika kwa miaka mingi kama hii haitakwisha, watoto wetu hawatakuwa na masomo, watoto wetu hawatakuwa wanaweza kuparticipate kwa leadership ya hii country. It's caused a lot of trauma. We've been displaced. We know our children know no more peace. They've been involved in issues of, you know, can't shoot helicopters going through our heads. We have so many happening. We don't know what is happening, by the way. Agongeten County no Baringo yetakinige County ni Bonakuru ole